Ya, asama as eh hata salamu mtu ana shirabu. Assalamu alaikum. Guys, ini kwa mamanga ama famagreno. Sawa. Hii sio kitu geni kwa videos zangu. Tumekuwa tukitumia maganda yake, tumechemusha maganda yake, tumekunywa. Na leo nataka kuambia kitu kuhusu hii matunda. Hii matunda ni matunda ambayo ina baraka. Hii matunda ndio ilikuwa favorite fruit kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hii unaiona. So hii matunda ni nzuri kabisa kiafya na kispiritual. Inasemekananga ile bokora ya Musa. Ile bokora ya Musa imetokana na hii. Sasa hapo unapaona aje wewe. Alafu unakataa kukula hii. Sasa nataka nikuambie siri kuhusu hii fama greno. Hii kitu, hii matunda ni matunda mzuri kabisa kispiritual. Narudia tena kispiritual. Kama uko na ugomvi especially kwa mtu mwenye unapenda, ni nani unapenda? Naona ningekaa bila kuzitengeneza zingeharibika. Ni nani unapenda? Bismillah, chaoza nionje. Tamu. Ni nani unapenda sana kwa maisha yako? Upendo ule wa dhati ni wa mama. Na obvious mama mwezi mkakosana mpaka mahali ifikie mpaka sasa ufikie kuingia kwa spiritual ati umekosana na mama yako. Haiwezi kafikia hapo. Juu mama ni mwenye huruma. Mama ni mwenye kusahau na kuachia. Hii nataka mtu mwenye uko na ugomvi na mume wako pale nyumbani. Na kama unataka attraction, na attraction ya kishua. Si attraction ya unattract mende ukidhania ni tende. Unajua mende na tende zinafanana. So mimi niliwaambia attraction za kifala. No. Hii inakaushangwa na inasagwa na inakuwa unga. Unga mzuri sana. Hii matawi, maganda yake muliona nilichemshanga na nimesha waisaga. Yaani ukitaka tu unaichukua. Tuanze kimatibabu. Sawa. Tukianza na matibabu ya maganda. Wakati hedhi inatoka, damu inakutoka bila kustop. Yaani uko na bleeding ya hedhi. Chukua hii maganda, chemusha, kunywa nusu gilasi. Hedhi inasimama hapo. Kama unaumwa na ile utumbo, zinaitwa cramps, kama inakusumbua, chukua uchemushe, ukunywe. Kama umekaa hedhi zako hazitoki, umekaa miaka mikaka, hedhi hazitoki, the same maganda hii, chukua chemusha, kunywa nusu gilasi mpaka periodi yako ikuje. Itakuja periodi yako safi sana. Hii maganda maji yake inaosha kifuko wa kizazi, yani uterus inaoshwa, inang'ara kabisa. Na uwezo kapatwa na magonjwa ambayo uwanga yanapata watu kwa mfuko wa kizazi. Hii wakati unaikunywa, kwa mfano mwanaume akikunywa ina react different na mwanamke. Kwa sababu ukiwa mwanaume, wale wanaume wote washachemsha hii wakakunywa, kitu ya kwanza mtu ananyulizanga zamzam. Kwani hii kitu inafanya mtu ana, yani inaongeza sunaelewa nguvu. Unauliza mtu kwa nini? Kwa sababu mimi naona ni kama inafanya 1, 2, 3. Kwa hivyo ni nzuri sana kwa wanaume wenye wamejichua. Kama umejichua, kujichua inaitwaje na kizungu? Kumasturbate for long time. Hii inaweza ikakusaidia kutengeneza mirija yako na damu ikaanza
Yeah, inatengeneza mirija ya damu. Damu ina pump vizuri. Kwa hivyo, hii ni matunda ambayo ni nzuri. Na ujue sasa haujafikia kukula hii. Hii nayo ni nzuri zaidi. Hiyo nao unajua. Mimi nilikuwa naongelea kuhusu maganda yake, faida za maganda yake. Kwa hivyo, kama wewe ni mwanaume uko hapo, unashindwa na kusimama imara, gonga kikombe ya hii. Tena utakuja hapa kuniambia rudisha heshima yako. Wacha upatiwe heshima. Sawa. Sasa turudi kwa spiritual. Sawa. Uko hapo. Saa zote kelele, mume wako kelele. Kelele hata ujui zinatokanga wapi. Unajua kuna wanaume wako na kelele. Na mimi nasemanga, hizo kelele za hazina mbele wala nyuma. Mwanaume kuingia kwa nyumba amekasirika. Mwanaume akikuona amesha kufuria. Hujamkosea, haujafanya chochote. Lakini mwanaume anakanga kwa nyumba amekasirika. Mwanamke kwa nyumba anakaa amekasirika, hormones zake ziko vizuri, lakini mwanamke akiona mume wake amekasirika. Vitu zingine hazikuangi ni normal, vitu zingine ni spiritual. Unaona? Na ndio mnaonanga before mkuje muachane. Ndio mkuje mtengane, divorce ipatikane na muachane. Mnanyamazia nanga. Munaanza kupigana, munaanza kukosa kufanya tendo la ndoa. Kwa sababu ile kitu imewakone, misingi ya ndoa yenyu ni tendo la ndoa na communication. Communication ikikosa, upendo ukikosa kwa ndoa, vita ikiingia kwa ndoa, tendo la ndoa likikosekana, mwanaume ukianza kushindwa kufanya kazi zako, heshima inapunguanga. Sisi wanawake ni wa maajabu sana. Kuna niwapigie tu story kamoja haraka haraka. Kuna mwanamke alikuwa anasema alipata mwanaume, na huyu mwanaume ni mzuri, ni mjeshi kitu kama hiyo, na wakapendana, na kila wakati wakienda kufanya tendo la ndoa, mwanaume anamaliza haja zake kabla hajavaa condom. Yani wakati anataka kwenda kuvaa mpira ndio anamaliza. So hii kitu ikiendelea, ikafika mwanamke akaona haye hapa hapana. Mwanaume akamwambia alikuwa na shida ya kumasturbate. Unaona? Kwa hivyo kumasturbate ni ugonjwa, inakujanga baadaye na inakufanyia madhara kama hiyo. Sasa hii ni nzuri sana kwa mtu mwenye ako na shida kama hiyo. Sawa guys, sasa nataka tuende kwa spiritual. Hapo ndio tulikuwa tu kwa spiritual. Kama uko na mume wako mnakosana, mke wako mnakosana, chukua hii maganda ukaushe. Hii maganda ukikausha, hata ina kazi nyingi, haitaki kazi nyingi. Haitaki kazi nyingi. Kausha hii maganda. Ukisha nikaushia hii maganda, inakaukanga vizuri sana. After tu siku mbili tatu kama kuna jua, wanga imekauka. Hii maganda ikikauka, venye unaonanga tukiasha faham ama bukuru, kama wewe ni umekaa uarabuni, na kama unajua kuchoma ubani, na kama uko na jiko la makaa ama jiko ya kuni, hizi utazichukua uweke kwa mkaa, yani uweke kwa moto. Ukiweka kwa moto, sasa hapo ndio utaeka nini, nia, usome, uombe, uambie Mwenyezi Mungu akupatie upendo urudi. Sawa, akupatie faida ya hii. Si nimewambia hii mtume wetu alikuwa anapea, hii ndio ilikuwa favorite fruit ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani mtume wa Mwenyezi Mungu. Hii ndio ilikuwa favorite fruit yake. Kwa hivyo ina siri. Na unasikia ile bokora ya Musa yenye alikuwa anagonga tua, inafanya maajabu. Musa, imetokana na hii mti. Hii mti kuna faida nyingi sana, ni venye wakati wa kuambia hakuna. Unaona? Hakuna hiyo time kubwa ya kusema. Hii mti iko na faida kila kitu. Kama uko na hii mti, hata kwako najua si rahisi vichawi vijini kuchezea kwa boma yako. Ukiwa na hii boma kwa boma hii, hata mwizi aweze akaingia kwa boma yako hii. Hii ndio inafunganga waizi hii. Ukishapanda hii, mwizi aweze akaingia hii, akiangalia tu kwa boma yako tu,
anastuka, anapigwa na butoa, anashikwa na uoga. Kwa hivyo ataogopa kukuja kuibani hii. Na hiyo ni siri, watu wengi hawajui. Kwa hivyo utachoma hizi, sunona venye ni mzito. Ukichoma, sasa hapo ndio, ambia Mwenyezi Mungu, nini nakusumbua, ambia Mwenyezi Mungu akupatie amani, hivyo sasa. Kwa hivyo hii wakati unachoma kwa nyumba, inaleta upendo, inaleta favor. Hii ukisaga tu hii, hii ukisaga venye nilikuwa nimesaga, hata ikue tu kwa nyumba, hata kelele, hata kama kwa Waiguru hii, matunda ikiwa around pale, wawezi sikia Waiguru akipayuka, unless umefanya makosa. Yenye, lakini ile tibure tu mtu amekaa hivi, akakujua tu na spirits za kukuchukia, za kuanza kugombana, kupiga kelele, haezi, haezi. Niliwambia hizi mimea, Mwenyezi Mungu alitia mumea na akatia nguvu na kazi yake kwa mimea. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ametuambia chakula yenye tunakula ndio dawa. Na hizi ndizo dawa ya kila kitu. Unaona? So, tunafika hapo, video yetu inafika mwisho hapo. Sasa ni wewe, uende, ufanye hivyo. Hii kama umeisaga, venye mimi nilikuwa nimesaga wakati mwingine, unataka tu mahali kukua na favor, ama unataka kuenda mahali na utaki nuksa, utaki kelele, utaki watu wakufanyie pale manini, wakudhulumu, yani vitu kama hizo, unaenda interview. Unajua sometimes unaenda interview ama mahali, unapata hata mkichaguliwa namba, wewe hakuna kitu yako inafaulu. Unaona? Ehe, sasa hii, ama unapata tu kiongea na mtu, already mtu amekuchukia tu bure. Unapata hata mjakuwa na connection. Chukua hii, kama unaweza kupata hii utafune, matawi yake kama unaweza kukua na mti yake, matawi yake katua hapa chini ya ulimi na utafune, na uendelee kufanya maombi yako, dua zako. Uendelee kutaja majina yote Mungu mazuri, uendelee kumsifu Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi, hivyo utaona. Hizi hii inakuanga ya favor sana hii. Hii inakuanga ya amani, upendo. Hii iko na nguvu nyingi sana Mwenyezi Mungu ameipatia. Hii matunda mnaona. Na ndio unaona hata kwa mwili iko na nguvu. Kisha kula hii, unaona mwili yako ina react saa hiyo saa hiyo. Wanaume si mnajua, ndio hivyo ndio power yenye Mwenyezi Mungu ameipatia. So guys, bismillah. Tamu. Ni tamu. Mubarikiwe kabisa. Na tumefika mwisho wa video yetu. Thank you very much.